So that's really to introduce our guests for the evening with the vibes as well. His name is Otis, but I like them to introduce themselves and give themselves as much flowers as they can. Karibu sana tano, Kali. Thank you. First of all, I just want us to acknowledge the fact that you're matching. Mazi? It means the vibe is also matching, isn't it? Quite a bit. You should stop emailing people and without seeing. Why are you being a hater? Without seeing. because you're matching, you can leave me the glasses after the show, right? Sindhu. I knew you were up to something. in Louis Vuitton. I was about to say that. It's in the LV, so we can do some. Welcome. I hope you've had a good day. I hope you enjoyed your holiday. Adulting midterm. Okay, it's the midterm exactly. The post midterm. Umefanya mti leo? No. Kwa kazi. Lakini mi generally mina set upanda. Mi upanda. Ni leo tu. Ni leo tu. But mi upanda. All right, Otis, please introduce yourself for anyone that doesn't know who you are and what you're up about. Okay. Let them know who you are. Yo, Kenya. I go by the name Otis John. Mm-hmm. I'm a poet. Generally, my sound is experimental. Mi natoka Homa Bay mazee. Today, ni mwaleta kubwa hapo. Mm-hmm. I love it. Don't go home on a national Kali. So I'm hoping next time we talk about the whole crew. I'm going to invite to come. Yeah. Imagine. It's possible. And all right. Nick organize homecoming party there. Homecoming? Yeah. Now let's just go straight into it. Homecoming party. What's a homecoming party like? Is it Ulugumenda, Umekam Nairobi, Kutesa Tesa, Lafu Meridi home just to give thanks? Mm. Yeah, generally, me music yangu imeanza huko. So nilikuja Nairobi 2018. So far vitu zina come vizuri. So it's about time at least nirudi huko ni inspire pia ama vijana wenye at least one day wanatamani wakivuke huko. Ni wa show it's possible. All right, what was it like your transition ya kutoka Homa Bay to Nairobi to do music? Now look, ukikamu ulikuwa kama tu ku hustle alafu halfway tu ka realize music is it for me ama ilikuwa na natoka hapa na Nairobi nifanye music professionally. Generally nilikuja 2018, nilikuwa like nikuja kufanya music professionally. Juu unapata huko hakuna good studios. By that time, hiyo time pata ilipata hata easy TikTok hazikuwa. So for you to make it in the industry ilikuwa like ukuje huko mainstream. Unajua sasa hii iko different. Sasa hii unaweza make it anywhere. Ukutusha una record una post una blog. But back in 2018, 2017 was another different. So generally from 2018 nilikuja huko nilisainiwa. I was your time kwa Maseno. Nilikuwa na kina Nadia. Nadia, your time kwa like Homa Base kwa na more music kwa nafanya Kisumu. Akinokelo walikuwa wengi huko. So mimi pia nilipata opportunity tulikuwa wawili. Huyu jamaa akatusign tukakaa 2018, 2019 things hazikuenda vile tulipanga. Sasa hapo hiyo transition unaniuliza sasa hapo ndio ilikuwa noma yani. Juu umejua umetoka tu Shago then umekuja umehostiwa unalipiwa rent everything studio unalipiwa then all of a sudden on your own sasa. All of a sudden on your own. So from hiyo transition hapo ndio ilikuwa a bit challenge. Hadi ilifanya nikateka like a break from music from 2019 sasa. Hadi sasa last year ndio sasa nilirisiwa. So niliingia saa ku asol. Japo kuna rent. Watu wao pia wanajua kuna Nairobi. Lazima black taxi. Shilingi lazima itembee. Unasikia pia kulipa studio. So niliona like wacha tu ni rebrand again. Nipatie cause music na kakado ni connect. So majorly hiyo time nilikuwa na attend to events, conferences, ku network tu. And big thanks to King Kaka na amerudisha kwa game by the way. Big up King Kaka mazee. Yende alinipea saa studio 2022. Ninge tu ni record. So from hapo ndio vitu zikaanza kumove. And design kwa hapo. Okay. First of all, nitakurusha nyuma kidogo. Ukisema things didn't go as planned. What exactly does that mean in music? Does it mean ulikuwa release songs and expect you to make generally, music ama kidogo? Mi nikiwa Homa Bay nilikuwa nafanya like a solo artist. So vile huyu jamaa alitu approach kwa hiyo time tulikuwa na perform kwa events za ilikuwa NASA. Tulikuwa kwa NASA, tulikuwa napata gigs mingi sana. So jamaa aliona potential yetu. Sio time tulikuwa na make use of social media, tukikiwa stage tuna post vile tuna perform. So jamaa alikuwa naona. So best yangu mimi tulikuwa nafanya naye hiyo time yeye alikuwa nafanya separate
alijua ujama. So ujama alikuwa na comment kwa nini zake. Walisoma na kitambo. Mm-hmm. So ujama, mi pia nataka kuanza label and mneza kamu kwe like a face. So alikuja Homa Bay huko, akatupatana na sisi, tukasema ni sawa. Kwa siyo time pele pataka Homa Bay tumeshika. So inabidi sasa tu expand. Mm. Mja kitu ingine na kuanga like kama history ya stupid boy. Mm. Like uko famous but uko tu hapo. Mm. Tulikuwa kwa hiyo situation. Like kila mahali unatoka. Jina imekimbia ikaacha. Jina imekimbia. Imekuacha. Unacheck. Imekuacha. Alafu hiyo time pia hiyo election ilikuwa like kulikuwa na vita huko. Mm-hmm. So vitu zilikuwa zika shut down. Kwa sababu hiyo time tulikuwa na work na organization wakafunga nini. So atukasema vile opportunity imekam wacha itumie. So tulikam like 2018 tuka record like an album like 9 songs. Mm-hmm. So sijui vile vitu zilienda kwa suja maka a change intention from now being a manager pia anataka kuwa msanii. So mjua like it's very hard msanii kumanage na yeye mwenyewe aje. Mmoja kama ni msanii big ashatoka huko ni rahisi. But unapataka yeye so I think sijui nini so from hapo mjua wanasema kufukuzaya kwambi toka unaona tu. So okay. Ilifika point tukamshow tu kama tunaweza kuwa noma si turudi mtaa wa Mabe. Tupefea turudi. So, so now coming back to the positive side, now you making the comeback because I know so you tell me as an artist I believe you take break pia na kwangu na jiri like pia your creative juices in a jiri so now the comeback that you've made and now the your latest single for example is that do you feel like that's your comeback song ama pia ilikuwa zile za you know what acha ni transition pole pole alafu kwenye itanipata itanipata so has it been like after so many brand na umekuja back to the scene imekuwa fiti juu kana kumbuka like hiyo first song yangu nilikam nayo sasa ile record babu nil record God willing nilipata na ndovu kuu so pata like hiyo time ni kujigundua nikajua kumbe naweza kuwa fitness hiyo time sana nikaingia kwa fitness so through fitness nikapata ndovu kuu so hiyo time nilirecord hiyo song ka Empire but ilikuwa tu studio so vile ndovu kuu akakuja akaisikiza akasema hey bro ni kali wacha nikuweke verse so mja mtu kando vukuka na anaona potential hivyo which means vitu zinaenda fit yani so far siwezi complain things are okay gradually tu vitu zinaenda kulipuka so with now that things are looking positive what more can we expect in the future collaborations apart from just hiyo hinting to me sama tu hapa chini ya maji collaborations maybe live performances what else is artist John planning for us vitu zinakaa msa na work on album. Sina wako na album, vitu zinakam, nafanya na Vince on the beat. Hata ibanguni nimefanya naye, so sayi majorali sayi niko more on recording. Bado sijaanza kupata events and nini, so majorali sayi niko kwa na that content. Na nianze kurusha rusha, kubuild your community ya. Hizo zingine zitafuata, kukonnect na audience. Speaking of audience, ebu tuambe kwanza where they can find your music. So just your latest single at least. Yeah. Before starting into your socials as well. YouTube, just search Otis John. These are all digital streams. Tafuta bankoni Otis John, kuna kon baba featuring ndovu kuu ngoma ziko hapo. Alright, now socials pia. Otis John, all socials. I know she's O-T-I-S. Yeah, Otis, hivyo tu. Otis, then underscore John. Yeah, Otis, hiyo ya kijaluo. Somo jala, tunayepea swag kidogo ya international Otis. Speaking of international, two random artists that you'd love to work with internationally. Internationally? Vile sayi Afrobeat imeshika, generally, Nigeria, nasikiza Ruga sana. So Ruga and? At least wawili nisikie. Apo ni Dev wa ni UK. Dev, yeah. Okay. Sasa, another 2 minutes, a bit of your story, to know where the future is coming. Check out for Otis John. He's coming your way. Let's get and I meet now to kwa studio sessions and anasama he's up there. Before we get into your performance, hezi kwa chile tu hivyo. Lazima tucheze ka kidogo mind game hivi. Ndio. So na tukuna hii game tunitanga finish the lyrics. So in time, tunaimba song mbili. Alafu unamalizia. Sawa. Sawa. So leo category yetu, at least leo tumepika one artist.
tunaimba songs za Nyashinski. So right. This is Fish the Lyrics Nyashinski edition. Ni songs tu mbili tu, hata ina pressure. Haya, sawa. Uko na tabia za kupendeza roho. Wewe. No, ni wewe sasa. Rewind selector. Rewind. Uko na tabia za kupendeza roho. Hey, wala. Alizi ruko wende kokora. I don't know if I feel like out of the GDD. Wengine wako meeting. Zetu ni majaman. Beba CD mingi. Leo tunaenda kana. Adi leo kuna gawa. Apo tu. Apo tu. Sedo. Hey, msanii. Tumuongeze hingine mbona? Eh, muongezea. Can I be free? Wa. Eh, wala leo mmenipata wala. Relax and take it easy. We want to get one life. So live your life. Fire, you know, I'm nice. Number 10 leaf. Yo, tena huyo. Yo, eh, wala. At least we have pili hatu mejaiba duka chini. But at least, unajua hip. Sedo. Alright guys, please remember to check out his journey, his socials, na miziki yake pia, same name, across all platforms. Yes.